za nyumbani kwa Sharifu. Kina nani yao? Sheikh Adam Ahmed na Sheikh Alhad Omar wakishughulika na kazi za Sharifu. Na Sharifu hakuwa mtu wa makuu. Mashaallah. Hakuwa mtu wa makuu. Alisema a, nyie wengine niliokukuteni hapa endeleeni hapa hapa. Nyumbani kwangu mkipita mtakuja kunisabahi. Kama kuna chakula tutakula. Kama, lakini kazi za nyumbani nyie hazikuhusuni. Kwa hiyo hata baadhi yetu waliokuwa wana hamu ya kutaka kwenda kusaidia shughuli pale, Sharifu aliwaambia hapana. Nyinyi mmekuja hapa madrasa mna taratibu zenu za Jamiatul Islamia. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia katika taratibu hizo zaidi ya mimi kufundisha hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda nyumbani wengine kwa sababu ilikuwa ni mahaba tu ya kitoto uone na wewe umefika kwa Sharifu. Umekaa na Sharifu nyumbani. Basi ni hivi tulikaa. Sasa pale palipokuja kwa kuanzisha madrasa tubadawi katika masjid badawi, ndio pale palikuwa kidogo pametutenga na Sharifu sisi wa Jamiatul Islamia. Lakini wenzetu wale waliendelea na wakapata zaidi walivyopata. Kiasi kwamba mimi kulikuwa na kaka yangu anaishi Morogoro. Anaitwa bwana, naye ni marehemu, bwana Maulidi Kawambwa. Yeye alipata kuniambia kwa bwana, hapa kuna bwana mmoja anakuja kutoka Dar es Salaam. Huwa anakuja misikitini humu kufundisha tajwidi. We unamjua huyu? Kaka yako huyo wa Morogoro. Nikamwambia ukinitajia jina. Akataja jina akasema huyo namjua, huyo mwenzangu, ndugu yangu. Ambaye alimtajia? Alhad Omar Kawambwa. Na pale Morogoro. Wallahi kuna bwana mmoja katika maalbino. Nilipotokea siku moja kuswali Ijumaa msikiti mkuu pale Bomarodi. Nilipomsikia anasoma. Sikuwa na shaka, nikasema Alhadi leo yupo hapa. Subhanallah. Lakini katika kuangalia pale ilipokuwa mike, namuona yule mtu albino. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nikamwangalia yule bwana. Alhamdulillah, na yule bwana amechukua vizuri, amechukua vingi kwa Alhadi. Kwa sababu hata kuna muda alikuwa ni kiongozi pale. Kwa hiyo Sheikh Alhadi ile kazi ya Morogoro kaifanya kweli. Na yule bwana albino tulikuja tukakutana katika khitma ya mama yake Hassan Mtulila Mkulanga. Pale wakaja makari vijana wengi. Wakasoma soma pale wakamaliza. Mwisho wakaniletea mimi kupiga fatha. Lakini wakati shughuli inaendelea, mimi nilimuuliza Hassan, huyu bwana wewe nani? Akasema huyu babu yangu. Babu yako huyu wewe? Haya, ilipofika mwisho nilipopewa mimi kusoma dua, nikasema hapana. Mimi hapa siwezi kusoma dua. Hapa kuna mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Alhad Omar Kawambwa. Anatokea Morogoro. Na yule bwana alikuwa kishainuka pale katika shughuli kama ameenda pembeni hivyo anaongea ongea. Nikasema lazima yule bwana aje hapa. Kama ana la kusema aseme. Kama ana la kutoa dua basi atoe. Na nyinyi hapa wote wasomaji, usuli wenu itakuwa ni kwa watu wawili. Ima kwa Adam Ahmed au kwa Alhad Omar.
Sasa mumsikilize huyu bwana aliyetoka Morogoro ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Alhad Omar Kawambwa. Yeye anasema ni babu yake huyu Hassan Mtulila. Huyo bwana kama haji hapa kuja kusema chochote au kufanya chochote, basi hii shughuli leo haishi hapa. Yule bwana alivyosikia vile akaja, nikwambia nyinyi mtizameni huyu. Ndio. Mtizameni huyu. Ndio. Akasimama yule bwana, akaongea, akasema, mwisho akaja kuniuliza, bwana wewe, wewe umenijua aje? Nikamwambia bwana mimi nimekujua kwa sauti yako. Nimekujua kwa kakaangu. Wewe kuna siku ulisoma msikiti wa Omarodi siku ya Ijumaa, na kaka yangu bwana Maulidi kwa Ngwaju akasema namjua, alikuwa mjumbe wa Bakwata wa mkoa. Nikamwambia basi yule ndio alioniambia kwanza kwa Sheikh Alhad Omar anakuja hapa kuja kusomesha. Na niliposikia sauti yako wewe, mimi moja kwa moja nikadhania kwa Alhad, lakini kutizama nikakuona wewe. Kuna neno moja umelisema ambalo ni neno jambo ambalo vijana wengi wanatakiwa ili walikubali na walichukue, kwamba leo wa vijana wengi wanasoma tajwidi, wanasoma kwa sauti nzuri, lakini iwe itakavyokuwa, wazunguke watakavyozunguka, watu hawa wawili hawawezi kuwaepuka. Ima watakuwa wamesomeshwa na walioa waliowasomesha au wamesomeshwa na yeye mwenyewe. Kwa sababu yule bwana mpaka anaondoka hakuchoka, vijana waliokwenda kwake aliwapa Mungu alichomjalia. Lakini pia katika vitu ambavyo inawezekana kwa sababu tuli yani leo mtu unaweza ukatamani, yani ukatamani ujue kitu fulani kutoka pengine kwa shekhe wako katika hizi fani za sauti nini, lakini Mungu hajakujalia kufahamu au kujua. Lakini Mungu si mchoyo, Mungu si mnyimi hivyo. Na hii ndo maelekezo tunaelekea, ndo yako hivyo, uhalisia uko hivyo. Mungu akampa katika mjukuu wako, katika mtoto wako, vitu kuvirembwe. Yani narudi pale kwa nani, kwa mfano kwa Hassan Mtulila. Leo babu yake mpaka nauliza ulinijuaje? Na babu yake huyu mwalimu wake ni Sheikh nani, Alhad Omar. Sasa kuna siri kubwa hapo, kuna siri kubwa, tuendelee. Mimi niliona jitihada kubwa sana walioifanya mabwana hawa bila ya kuchoka, wakati ambapo Said Hussein Ahmad Badawi hayupo Tanzania. Na wakati Said Hussein Ahmad Badawi hayupo Tanzania, kama hawa mabwana wawili wangalichoka, wangaliitupa ile kazi, tusingefika hapa tulipofika leo. Kuwa na sisi tunafanya mashindano ya tajwidi, na watu wetu wanatoka wanakwenda nje, wanasoma, wanapata nafasi ya sita, ya kwanza, ya tatu, ya nne. Nasema Mwenyezi Mungu awalipe makubwa sana. Amin, wamefanya amin, kazi amin, kubwa sana. Amin. Mwenyezi Mungu amewapa burhani kubwa sana. Amin. Amewapa burhani kubwa sana. Amin. Ni kitu ambacho wengi baada ya kuondoka wasimamizi wao kazi huzitupa. Sahihi. Wengi baada ya kuondoka wasimamizi wao kazi huzitupa. Wao hawakuzitupa, hawajazitupa. Nakumbuka kwenye harusi ya mpwa wangu ambaye shangazi yake ni huyo huyo mke wa Said Badawi,
Arafa binti Muhammad Babad. Manake huyu Bi Khadija ni Bi Khadija Muhammad Babad. Awa Babadi yupo aliofikia Dar es Salaam na yuko aliofikia Makanya. Huyu aliofikia Makanya ndio huko ambako Said Ahmad Said Hussein alioa huko. Sahihi. Wakati wa harusi yake binti huyu